umemwambia nini Kombo kuhusu Sharifa? Kombo yupi? Wewe mjinga. Wewe wewe ngara. Mama toba. Jamani, sikiliza, sikiliza. Tumeua. Kuliko ni mzee mwanangu. Isabel. Ni mwanangu. Kwa kuzaa mimi. Kwa sababu wewe ulifanya wewe uzinzi wako na ushenzi mwenzako ukapata mtoto kwa unaamini kwamba wewe uko salama. Si ndio? Mimi ndo mwenye shida. Umenipima? Ulienda kumuunga daktari hospitali kuku kusema jibu ya Daniel? Ah, hapana. Nisamee fina wangu. Hakuna kama. Sinia, Jumatatu hadi Jumatano saa 4 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.